Yes, sasa ni mkopoa. Leo kamada ni kazuri lakini kafupi. Na sio kwa ubaya na sijaongelea mtu. But kumbuka, wengi mmeua bila kutatua. Imagine, wewe unatumia family planning. Nani alikuambia Mungu alikuambia utumie family planning? Sasa wewe unazuia vile viumbe ambavyo vilikuwa vitengenezwe ama viweze kuumbika kwa kutumia family planning. And then you say, it's because of economy and others. Na utaki watoto wengi. Okay. But then, why call others? Who do abortion, who do what, that they're killers. Not knowing that in mind, you are using family planning. And what is the purpose of family planning? Inazuia lile yai ambalo lilifali tengeneza ile kiumbe. So wakati unazuia hivyo, unaona itapatikana vipi. So chenye mimi nakuomba ni moja. Just be natural as the way you can. Just be safe with your days. And hii mambo ingine itakuja baadaye. Kuokopa kupata mtoto ama kupata watoto sio makosa. Lakini pia uwezi ukapata wakati utapangiwa na utaruhusiwa kupata. Na kama utaki, then why engage in certain activities that will make you at least have one or two? Mimi nawapenda sana. Nasema sija kuambia mwache hiyo family planning, but use it wisely. Use it carefully. Now to me.